adjudicators, editors, sponsors, deputy president William, president Unye, and all sport pesaras in front of you is Professor Nobowilita, ready to present to you a musical instrument entitled Sport Pesa Inanyonya Mashinani. Sit back, place odds, and start betting. Nilifika nyumbani, mama yangu nikaniuliza, unefo mibo malaga eligito lakwani. Hapo ndiyo nikafahamu, Sport Pesa Inanyonya Mashinani. Ukikutana na Salome na baga pjemosi, makaratasi mkononi, utafikiri ni ward administrator, kumbe ni makames moto moto. Hapo ndiyo nikafahamu, Sport Pesa Inanyonya Mashinani. Vera sitika ni kiupload picha kwa Instagram, kiptangus mbio mbio kwa comment. Je, uko na ndume? Uda mwandro ni kiupload picha kwa Instagram, kiptangus mbio mbio kwa comment. Je, uko na ndume? Hapo ndiyo nikafahamu, Sport Pesa Inanyonya Mashinani. Kwa rais unye, na kuomba tafadhali, upatilishe nyumba 10, ikuwe nyumba 13. Ndiyo tuanalize chakot pamoja, Sport Pesa Mashinani. Asandeni.